Nimepewa kibarua hapa na sana. Nani amempea right ya kupatia kazi kwa hii nyumba yangu? Ah, madam. Tangu lini umekuja kufanya kazi hapa? I have enough mates. Hata mimi nataka unipee kazi nikuwe mmoja wao. Saningwa kwa wapi? Saningwa? Saningwa? Hako na huko. Na madam uko smart. Toka. I want you out of here. Ebu toka. Unakaa azoria. Toka. Toka hapa. Ebu toka. Toka. Sikutaki hapa. Hai, madam. Sio nipea kazi kwa hii nyumba yako. Hakuna kazi nakupatia. Hakuna kazi nitakupatia hapa. Nishasema I have enough mates. Sawa, madam. Lakini kumbuka utakuja kusaa mtoto msisana tu kama mimi. Na ah. Atakutana naye. Enda. Toka. Ni Mungu tu atajua. Toka. Wale. Vitu zangu hapa na unakuja kunibadilishia channel. Nini mbaya na wewe? Rudisha channel yenye kwa na watch. Nyamasa. Wacha ujinga. Unajua nitakuramisha makofi hapa. Hadi mninga. Hebu rudisha kwenye ilikuwa. Goja, unajua Leandro na Diana walikuwa wa rudisha kwenye ilikuwa, acha kunibadilishia channel. Come slowly. Madam. Madam, hata kwanza nakufanyia favor kukuita madam. Umejiekelea tu hapo umekaa na hata meza ni chafu, hakuna kitu nafanya. Hebu endo niletee chai. Nasi ubanguze nikuletee chai. What are these? You do the work and do the talk. Come on, go and get your own tea. Hadi nikutengeneze chai. Banguza. Sio banguze hii mikono kwani ni tubinjiti tumedungiliwa kwa mwili. Kitu gani? Wachana na hii moto. Na nyinyi? Wewe unachoka? Mikelele mnapiga kwa hii nyumba, kazi nyinyi ni watch TV na kunywa chai. Si ndio nashinda kibadilisha channel. Hata mwezi jua kama strangers wanaletwa kwa nyumba, yani hakuna kitu ya muhimu mnaweza fanya nyinyi. Strangers wameletwa huko. Hebu nyamaza. Yani hata mwezi jua Saningo analeta madem kwa hii nyumba, badala mkae hapa mlinde nyumba, mguard hii place. Yani nyinyi kazi yenu kukupiga kelele kwa nyumba na madam amekaa tu hapa namwambia niletee chai, hataki kuniletea chai. Sikia tunaongea about. I'm talking about. Listen to yourself. Unajua, si understand tangu munga katoke. I think people have gone crazy in this family. Yes. I don't understand. Watu wanaleta tu strangers kwa nyumba. Hata vitu zitapotea hapa. Kweli madam. Kwanza acha nikwambie madam. For the first time nakwambia hii. Wamezoea wanaleta watu kwa nyumba. Hata leo Kavindo alikuwa ameleta mwanaume. What? Na alikuwa ameleta na kwanza akamficha huko kwa balcony. Say what? We alileta. Manda. Ebu nyamaza. Like unaongea mob sana. Yes, you talk too much. Nyamaza hata wewe. Ebu ni explain your story vizuri. Like wewe pia umeanza tabia ya kuleta watu kwa nyumba, si ndio? No. Yes, alileta. Nilimuona na macho yangu hivi. No. Hapana. Hiyo ninakataa. I am being flamed. I am very innocent. Huyo mtu hata ni obio. Obio alikuja kututembelea, hata alikutana na wale matope na mkaka huko Dubai. Ule matope na mogaka, what do you mean? Wao mjui umekuja njusi, hata ujui watu wetu. Ni ukweli, alileta mwanaume na kwanza alikuwa amemficha. Satap, umekuja njusi. Ulikuwa umemficha huko kwa balcony, nilikuona na macho yangu. Mtanyamaza, sasa nitasikiza nani aniache nani hapa. Ni obio, huyo mkenya alikuwa obio. Mimi sikumbeba, he came on his own. Akambisa mlango, nikasema kabini. Akakabini, nikaongea naye kwa balcony. Nilimbeba kwa mkongo, ati I'm blood man. Na si nilikupata naye huko. We. So ni obio ndiye alikuwa hapa? No, ni obio na hata alipatana na ule matope na mkaka mbaya. Let me ask you. Kama boss mwenyewe analitanga. Sasa kwani wewe ni namba? Kavindo sasa. No, I'm just nyamaza. Nikuuliza tu swali. Welcome home. I am bringing you supper in a view. Wewe ndiye mpa. Wewe ndiye moto eh? Ongea kitu naeleweka. Na uniekea channel yenye nilikuwa na watch hapa.
moja nitakurambisha makofi. Hey, try. Weka channel yenye ilikuwa na watch. Hata again free. Nakuanga na ujinga. Hebu endo niletee chai. Madam, can't you see I am drinking tea? House of commotion. Hey. House of commotion. Sasa hivi mguu ni kufanya massage. Wewe, unafanya massage ndio niroge? Ah. Sasa sisi tulimaliza ya kitambo. Ni police. I'm going to go to the house. Unachua nini? Ati mogaka ako kwa airport. Anangocha nini? Akoko ametuma hii kitu ikuje chukue akoko ati wanaenda Dubai. Alafu wanasema hao wachinga wili, yani mimi na wewe tusichue. Uongo. Akoko anaenda Dubai. Si tuachwe hapa. Nene amesema hivyo? Hey, ndugu amejitetea akoko. Ai. Yani akoko anaenda Dubai. Haiwezekani. Akoko hawezi enda Dubai. Hawezi. Mwende. Kumbi. Aro. Huyu ni mwenye kitali makombero. Tabatali kucha hapa kwa mugaka. Ni mwende ameanguka. Apana ata tuwiriku ya ameanguka tuwa mesirai. Kumetokia taharuki. Kucha tabatali. Yes. Okay, thank you. Thank you. Tu mwenye kitali anakucha. Sasa tuendo shaita daktari. Wefunga hiyo kakuli yako. House of commotion. Kuna choto? Ama joto? Kini ni kama ameumia shingo. Hapo ndiye ameumia sana hapo. Ameumia shingo. Hapo sasa ndiye alipo. Oi. Sabuta hapo. Huyu ni bibi ya mtu bwana. Lakini nafanya kazi yangu. Hata kama ni kazi yako, huyu ni bibi ya mtu hata badali uache akuwe. Sasa kwa sababu ni mgonjwa, utahakikisha kwamba umempea mayai 3 kila siku na vikombe viwili vya supu ya kuku. Mayai ngapi? Mayai 3. Kila siku, kila siku. Mayai 3 na supu ya kuku. Hai. What sort of a doctor are you? I mean, she just fainted. Plus, you're giving her non-medical stuffs. What's wrong with you? Huyo hata akuna minyo, itamuletea shida. Akuna sita ya minyo hata ye? Ndiyo. Takitaji. So, utaniandikia inji ama? Utakuandikia inji. Ah, sawa. Thank you. Nyo unangalia nini? Mwende, lakini tuseme tu ukweli. Ulifenti ya ukweli ama ilikuwa manjaro sako? Nilikuwa mimi ndio misimisi. Hakuna mtu anaenda mahali. Sisi tutakaa hapa. House of commotion yake. Sierra we need back. Mara uju, mara ule. House of commotion. Mogaka and his wife, so house of commotion. From the gate man to the house.
lovers and his friends. Oh.